yanayojiri kwa sasa imetimia saa 5 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Karibu sana, mimi ni Agnes Gakunga. Kizaazaa kilitanda katika kituo cha polisi cha Kiamasiri sehemu ya Mwea Magharibi, kaunti ya Kirinyaga, baada ya familia ya ajuza wa miaka 64 aliyedaiwa kuuawa na msaidizi wa shamba ambaye ni raia wa Uganda kuhepa kituoni. Ghadhabu yao ilitokana na hatua ya mshukiwa huyo kukamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiamasiri kisha baadaye kuhepa kwa njia tatanishi. Binti ya marehemu Caroline Wangoi alisema kama familia wametamaushwa na tukio hilo, kwani polisi awali walichelewa kumtia mbaroni. Baadhi ya wanafamilia walishangazwa wakitaka kujuzwa ni kwa nini mshukiwa anaweza hepa katika kituo cha polisi chenye ulinzi. Maafisa wawili wa polisi wamekamatwa kwa sasa. Kutoka last year November on 2nd. After that, kesi ikakuwa iko hapa Kiamashiri. All through tukakuwa tunafuatilia hiyo maneno wanasema ya mamekuwa kifuatilia. Baadaye in April, that's when to realize my mother's phone ilikuwa inatumika. Kutoka hapo mimi nikaenda kwa CCIA Kerugoya nikamwambia I feel like the matter is not being followed up. So akaitisha file from Kiamashiri. Ikapatikana na within a week wakakuwa wameshika watu wawili. After that tukatafuta muuaji, akapatikana huyo kijana wa the shamba boy. Kuja hapa kwa Kiamashiri leo nasikia amepotea. I just can't understand alipoteaje mfungwa na ni mtu ameua. Hiyo lazima ikue ni mambo imefanywa hapa ndani ili atoke. Na alikuwa amepelekwa kotini akapatiwa 14 days. So I need to understand amepotea aje ama ametolewa na nani. Haki itendeke na tujue ukweli, alipotea aje na alipotea lini? Alipotea na njia gani? Na ni nani alikuwa analinda hiyo station that time? Tunasikia wawili wamekamatwa lakini hatuna uhakika kama ni mmoja wao. Viongozi kaunti ya Isiolo wameunga mkono hatua ya wazee pamoja na viongozi wa